Na serikali ya kaunti ya Masakungu utongwe wake Mwandu wa Vinyanje na minister Muvieni wa Kiwuka Dharene Motanu nimeende kama osema tambia mami tukina kudhini kiodhukumi wa Ndovoi mwesukuluni wa Sekondali wa Mulingana kuya matungulu ya kati vala Ndovoi Yesu idhitwe iteodhukuma yita wa njeni chumu mutungu wa Mulingana hii na juu tukina dhina mwingi wa Kiwunondo Kikukilata seo vitu ya mutuwa vaya jana angikio. Na jana angikio kendo kini nito ya wai mashine na nene kuka usogwa. Na kuka mpike ya yute ya teaso. E na yu na sisi ana paa skulu siya vingwa sina tena mwingi. Ona maivinga maina tena mwingi nondo mako mama teke yu. Nge kukalea uwa kuhike yu. Meutaki yu kitho kune ndaka. Nondo yu mwalimo na wawie kiwicha siyana isi. Yute kuli angabu mendia masako yu ketu seo vese kiwichu. Bona kiguja unywa nondo itutumia kicha silango na kuuga so bitya ndo boye nondo na ngo na kuyo ingi kuinzwa kondo makamba so vye nondo ni very dangerous kwa siana ona kwa andwa ima yita kwanga siyo kabano kiguja so bitu ni mutua na ndo boyo kaya na ngika ndo boyo na gani tu bitu na madina maingi tuna siana si school ila ndo boyo na ngai keto kota pakigu silanga silange landiku tena nzia yetu kule kaunti ya government ya Masaku ndio uketu sa ofisi ndogo hizo tena si eko tena ni kiwu na community eko tena ni kiwu hai ndiala